Mama ngwana maka murumurane Kana iri miri piri taurai Nekuti kupenga kwanweta kupenga kwanweta Kuna munu wakadai Mama ngwana maka murumurane Kana iri miri piri taurai Nekuti Good. Malisha, shiri se? Bo. Se majiru. Kani itasha? Take a plan yes. Plan ye ne pote ni chini? Mums baga ipa jibete plan. Sha, next time unundi grosh kuna shunu shiri nai. Unandi gire pote ni chini so? Baga choi ipa mums. Nekune za kukita mvuranta nge vtu kwesha poto. Chini ita chia mums. Se muna awia kek, anika zungu kunyimi. Iwe, wanalongo njiba uti usiku urefu usiku yongo sina nombureba na wanu. Wembe kitu urefu usiku, ini ndakakupa 5 minutes au kita 20 minutes. Ndosa kanjizo na utangama. Mbano wangu. Ndio kuti mkoma, ndosa kongwa suwangu wa ese, inya yu hii. Ndosa jitwa nipuwa waka. Ndosa kama suwa ese jindyo na utangani. Tunduwa rimpangu, nganditi ndo kitu aplani, tunduwa nganditi. Cha mkuru mkuru wangai gare funde pa tupa bimbo fano ni gara makari ya Tuyo wari bambi ina hindi mkati ndiwe duti nisima Tisha shukati Kwa nasu ndo kure kire rapata hapo mbira po ndo shukura Shungwa riposi mbeta kwa wanda za kenda ndi zangu Bambi ina Shungwa shuati wari ya bambi ina Ayi uwa utotu watu shungwa wari Isusu ni hindi hati trimunu wana hindi Iye trimunu wana Patiwe Sana wakutiki ifo Patiwe lisi kanda kupo 5 ya Wakita 20 Saachi, kazi duwe duchesi, andizi, kubatira hana, nini trimunu wana, andizi, chakatora tikati trimchi. Trimunu wana, trimunu wana, mtu advantage. Tundu wana, mkoma, mdongo ati mkoma wako mpano. Ayo, kati gonye tizwaru, ayo. Tuno shukatirisa, naisi, msaachi kebabu, andizi. Ayo, unu katirisa, so. Mkati duwe duchesi, andizi, saka chile kirekushka, andizi, ya nazinda kuriki. Na umena kumfura uko. Mwiti ya mkuru mizi ya kutuka. Pwese ya. Ejeza ane mdungu. Ukurwara, wadi kunduza mane? Nzara. Azimaye. Nzara. Tuso ane mchingwa funga chete jenzara. Uye mtokure mabaketu uko. Nae, mwe ya kumfura uko. Kumkazi hapa pakutarume 2. Hey! Au! 2. Eh, uyu dafu. Ho dunda uyo. Eh. Bakazi varume 2, mkazi 1. Zvakambeita kupi zvose. Ye nofambisa sei? Siri pitakadai makambo. Ini, kome kuwacha. Au! Anoko zvikira chemimi. Varume 2. Mkazi 1. Nofambisa sei nevasikana. Yeah, we are good. Now, to take my business. Hey, why?